Tunakuletea taarifa kuhusiana na Gael Bigirimana na Dar es Salaam Afrika. Mjadala kati ya Yanga na Gael Bigirimana umekuwa mkubwa. Stories zinahusu pande hizo mbili zimekuwa ni nyingi, na sisi tunashindwa kuelewa nini kinaendelea kati ya mchezaji huyo na klabu yake. Mpaka sasa dirisha likiwa limekwishafungwa, klabu ya Yanga ina nyota 13 wa kigeni mpaka sasa. Tunajua sheria za bodi ya ligi, shirikisho ya ligi na shirikisho zinahusu nyota 12 wa kigeni. Zinaruhusu nyota 12 wa kigeni, inakuwaje mpaka sasa wapo 13? Baadhi ya stories zinasema kwamba kuna mazungumzo kati ya Gael Bigirimana na klabu hiyo imfutie usajili wake, lakini watamsitiri kwa mshahara na marupurupu mengine. Nasikia jamaa kakataa, anataka alipwe hela yake aondoke. Kama haya ni kweli, ukivaa viatu vya Bigirimana ni ngumu kukubali hiyo issue. Yani hata klabu ikionekana imefikia mafanikio fulani, jina lako halipo. Sio rahisi kukubali, ukizingatia pia mchezaji naye anapenda kucheza. Yanga Sport Club waweke wazi hili swala, wao ni klabu ya watu na ni klabu ya wananchi, hivyo wananchi kufahamu mambo yanayoendelea ndani ya klabu yao. Ni muhimu sana ili kuzidi kujenga bodi nzuri kati ya pande hizo mbili. Pia haya mambo yamejirudia tena, ni mambo yale yale ndani ya klabu, hatupaswi kuingilia sana, lakini tukijua ni vizuri sana. Ndio maana klabu zinaweka kitengo cha habari na mawasiliano ili kutujuza yale yanayoendelea ndani ya klabu. Mtu akisajiliwa tunaambiwa, lakini pia mtu usajili wake ukifutwa tuambiwe sio mbaya. Hii ni Lead Media, na hiyo ni taarifa kuhusiana na Gael Bigirimana. Kuna baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba huenda akaachwa katika dirisha hili dogo, lakini mambo kama alivyokaa ndivyo tulivyokuambia. Kwa hii ni taarifa hiyo, tukutane katika taarifa nyingine. Bye bye.